tuendelee kumuombea, kumuunga mkono, na mimi na rais tumerithika kwa kazi yake. Na tuko na shukurani kwa watu ya county hii. Na tunaongoza viongozi, tunauliza viongozi wa Nandi mumushikilie. Na nimesikia mnasema mambo hapa na pale, nyinyi msijali watu ya Nandi. Mambo yenu iko sawa. Iko sawa. Si mimi niko hapo. Si yule Felix yako hapo. Sasa hiyo meli unasema oh sijui tufanye nini? Hatuwezi ongea mambo yetu hapa hadharani. Si kuna maneno ya ndani. Eh? Eh? More malat court. Ndio. Si kuna maneno ya ndani. Mnataka tuanike bara hii magazeti? Eh? Sasa hiyo watu wananifuata kila mahali. Nikisema watu yangu waangalie wanasema hii mtu ni mtu ya shares. Oh, hataki wengine, anataka ile watu tu walipiga kura. Sasa mambo yenu iko sawa. Ama mnataka nipitishe hapo? Niwajie hapo? Mambo iko sawa. Iko maneno jikoni pole pole kidogo kidogo. Hao wananifuata kila mahali. Sasa nikitoka hapa anasema amesema hii hataki wengine. Mimi nataka kila mtu. Lakini pia si unachunga watoto yako? Iko makosa mtu akichunga watoto yake? Eh? So hiyo tuachie hapo. Felix yako hapo, mimi niko hapo. Si mmenielewa? Sitaki tupitishe hapo. Sasa tuseme watu ya Nandi tumeshukuru sana. Unataka nimfikishie rais salamu yenu? Mmemsalimia? Eh? Mnataka nirudi tena? Sasa niliona kila mtu alikuja na bibi yake. Mimi sikuambiwa nikuja na bibi. Sasa wewe meli ungeniambia next time nikuje na bibi yangu. Kwanza yangu kwanza ni pastor. Si mnajua bibi yangu ni pastor? Na mimi pia nilijaribu kukaa na pastor kwa nyumba hapana mchezo. Sasa nimeona kila mtu. Sasa mimi niseme nimefurahi sana kwa hawa watoto ya mzee Bargatuni. You know huyu mzee tulikuwa naye kwa Moi. Alikuwa na kabo na tuchekesha sana. Na tulijuana na ni mzee wa hekima. Na ile imefurahisha mimi ni kufika hapa kwake. Kukuta watoto wake wamelida heshima yake. Nimefurahi sana. Kazi yake imeendelea, shamba yake imekuwa, wako hapa wanaendesha maneno ya raia, wanatoa zawadi. Hiyo ndio njia ya kulida heshima ya mzee. Sisi tumeona watu wengi sana wako na majina kubwa. Saa ile Mwenyezi Mungu amewachukua, mambo yao imekwama, watoto wameshindwa kuchunga heshima yao, kuchunga jina yao. Na kwa hivyo kwa watoto ya marehemu mzee Ezekiel Bargatuni, nataka kusema hongera, pongezi kwa kuchunga heshima na jina ya mzee. Na mimi niko hapa kwa sababu huyo mzee alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa na yeye na Nyayo pale, alikuwa anatuchekesha sana. Na nikifika hapa kwa area yake nimefurahi sana, na ningetaka kuuliza hii run ya mountain iendelee. Ndio heshima ya hiyo mzee na boma yake ikae. Pia huyu PS wetu Tom, mtoto wenu, anafanya kazi nzuri. Alikuwa pale kwa afya akafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri mambo ya sports. Sasa wewe Tom, mtoto ya nyumbani, kiwanja ya Kapsabet, you know what you need to do. Hakuna haja mimi nikuambie. Hiyo kiwanja ikikwama, mtu yakuulize swali yako hapa. Mmemuona? Anaitwa nani? Si ni mtoto ya nyumbani? Anajua what to do. Please sit down. So anafanya kazi nzuri, na tunasema hata ukisaidia wengine, hata Yesu alianza Jerusalem kabla ya kwenda Judea. So angalie mambo ya hiyo kiwanja yetu hapa na mambo zingine aweze kuangalia. You know, huyu lelei nilimwambia awache kungangana, nitamtafutia kazi, nikamtafutia. Si ni sawa? Na wewe hapana kaa peke yako, kuja tafutia wengine. Si nataka namna hiyo? Hiyo kiti hapana yako na bibi yako ni hao watu. Si yeye akipata na yeye achukue wengine. Inakuwa namna hiyo?